Takribani vijana 88 huambukizwa virusi vya ukimwi kila siku humu nchini. Uhalisia huo umesababisha mkutano wa dharura wa wadau katika sekta ya afya kutafuta mbinu ya kuzuia maambukizi mapya miongoni mwa vijana, ikizingatiwa kuwa kutoshiriki ngono kwa walio na kati ya miaka 15 na 24 kukawa mbinu muafaka zaidi. Katika kijiji cha Nalenda, kaunti ya Kisumu, Eric Okioma yupo kazini kuhamasisha wenyeji hapa kuhusiana na utumizi wa mipira ya kondomu ili kujikinga kutokana na maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi. Eric ana umri wa miaka 54 na amefanya kazi hii kwa kipindi cha miaka 25. Ananiambia kiwango cha maambukizi mapya miongoni mwa vijana kinatia hofu. Ukiona msichana amepata mimba, hiyo inaonyesha hakutumia kinga, wanafanya ngono bila kinga, na hiyo inaonyesha hawajali maneno ya kuambukizana. Wasiwasi wake ukiongezeka kufuatia takwimu kutoka kwa baraza la kudhibiti maambukizi ya ukimwi nchini. Kwa mujibu wa NAC, takribani vijana 88 walio na umri kati ya miaka 15 hadi 24 huambukizwa ukimwi kila siku. Tuna karibu maambukizi 88 ya watu wa Kenya wanaambukizwa kila siku. Kenya ilizindua mpango wa kusambaza mipira ya kondomu bure bilashi mwaka 2001. Yote hii ikiwa juhudi ya kukabiliana na janga la ukimwi kufikia mwaka 2020. Katika ruwaza iliyotolewa mwaka 2014, Kenya ilikuwa na mpango wa kuangamiza ukimwi nchini angalau kwa 75%, ila mpango huo ulifeli kwani ni 59% pekee iliyofikia, jambo ambalo limechangia wadau katika sekta ya afya kukuna vichwa vyao tena. Survey ambayo ilifanywa Kenya ni 40% ya wanawake wa miaka 15 hata miaka 49 ambao wana wapenzi zaidi ya mmoja ambao wanatumia kondom. Hiyo ni chini kidogo kikombea na wanaume ambao ni 44%. Bado baraza la NSCC linatarajia kupunguza maambukizi ya HIV kwa 75% kufikia mwaka 2025. Ila kauli mbiu yao sasa ni uhamasishaji miongoni mwa vijana kutoshiriki ngono. Nahitaji tuendelee kuweka juhudi zaidi ili tuweze kupunguza haya maambukizi hadi 0 kufika mwaka wa 2030. Kuanzia kesho, washikadau katika sekta tofauti watakongamana ili kujadili mbinu muafaka za kupambana na janga la ukimwi. Kazugunga, Runinga ya Citizen.